Nandi oye! Oye! Nandi oye! Oye! Aldai chamge! Chamge! Chamge tugul! Chamge! Hey! Hey, mahali! Sawa sawa! Mimi nina machache tu. Kwanza, rais nataka kutolea shukrani kubwa sana. Kwa sababu najua ile mambo ya guambo. Ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Kwenda kule Addis Ababa. Ameshika na ameshika na ameshika. Na najua kwa Mwenyezi Mungu, Raila atafika kule. Mmekubaliana na hayo? Mmekubaliana na hayo? Mimi ile jambo ya barabara ya kwenda Kisumu, public participation, Your Excellency. Hata hiyo mimi naweka tick. Warudi na masamaki, wapeleke maziwa, wakishapeleka maziwa, sengine warudi na wasichana kutoka kule. Jambo la tatu, hii Kenya yetu ni inchi moja. Sisi ni jamii moja. Tunaweza kuwa na matatizo pale na kule, lakini bado lazima tuwe inchi moja. Kwa sasa, mimi ndio kiongozi ya serikali gatuzi ya Siaya, na ndugu yangu Sanga ambayo ni wipi yetu ndio kiongozi ya serikali gatuzi ya hapa Nandi. Na kwa mujibu ya katiba, lazima hizo serikali zote zifanye kazi pamoja. Kwa hivyo hata mimi nilipokuja hapa leo, na muomba rais hii wiki ambayo inakuja ufike kule kwetu Siaya. Na ukiweka stima hapa Siaya, uweka hata huko hapa Nandi hata